Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Leo nataka tumwangazie kambi wa Jesus akiwa na mili wa Jesus. Tunafahamu kipindi kilicho wapo nyuma, kulikuwa kuna tetesi kwamba kuna mtoto kambi wa Jesus aliweza kupata nje ya ndoa. Yule mtoto alikuwa anafahamika kama Habi, na kusema kweli waliweza kusema kwamba si ukweli, pengine alikuwa ni swake kambi wa Jesus. Lakini kambi wa Jesus leo ameweza kujitokeza na kuweka wazi kwamba yule mtoto ni wake, na akaweza kukubali kwamba yule mtoto ni wake, na ako tayari kuweza kumlea yule mtoto na kumsaidia yule mtoto. Je, sijui maoni yako ni yepi kuhusiana na hii story ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Hebu ingia pale kwenye comment section utuambie maoni yako ni yepi. Na kama we bado ni mpya kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe.